Jamani, huyu hapa anaitwa Nchagwa. Tutakuwa naye nyumbani. Karibu sana nyumbani. Hichi ndio kitakuwa chumba chako. Hapa ndio jikoni. Marejeo yangu kwenye nyumba hii yalikuwa ni kwa nia moja tu na nia moja pekee. Nilikuja kuyafuta maumivu yaliyoishi hadi yakapea moyoni mwangu. Na niwakabidhi manyanyaso niliyohifadhia muda mrefu bila mwenyewe kujua. Na kila kitu kilikwenda kama nilivyokusudia hadi alipojitokeza kidudu mtu. Hivyo kweni waangalifu sana. Hapana, kwa umemfananisha mama. Ili mara yake ya kwanza kuja mjini. Kweli?